kuwahurumia walobainika kugushi vyeti na kufukuzwa kazi, kwani mfumo wa awali ndio uliosababisha wafanye hivyo ili kupata kazi. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa TUCTA Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, ikiwa ni siku chache tu baada ya ripoti ya uhakiki wa vyeti kukabidhiwa kwa Rais Magufuli ikiwatia hatiani wafanyakazi 9932. Estabila Malisa anakuja na taarifa zaidi. Ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambapo kitaifa yanaadhimishwa kule mkoani Kilimanjaro. Lakini hapa katika jiji la Dar es Salaam maadhimisho hayo nayo yamefanyika na makampuni mbalimbali yameweza kujitokeza kuadhimisha siku hiyo adhimu ya siku ya wafanyakazi duniani. Kwamba tunamuomba huko chini ndugu yake aliona hili kwa huruma, hawa ni wananchi wake, huko nyumbani majumbani hakuna amani. Wafanyakazi kwa upande wao waliogushi walifanya makosa, walitenda makosa, lakini na mfumo wakati huo uliruhusu. That's why hiyo idadi imekuwa kubwa kiasi hiki. Kama kutokuwa na control nzuri, kutokuwa nafanyika vetting wakati wa usajili, hii hali isingefikia hapa. Suala la udhalilishaji wa wafanyakazi likalalamikiwa na mratibu wa TUCTA. Kumweka kero mtumishi au kumkutana mtumishi matusi ya udhalilishaji, maneno kama vile hawa ni vichaa, kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, haya yametokea ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Waziri mwenye dhamana kuelekeza watu wa mkoa na wilaya maadhimisho hayo ya hapa jijini Dar es Salaam yaliyoadhimishwa katika uwanja wa Uhuru yameongozwa naye mbunge wa Iramba na alishawahi kuwa mwenyekiti wa kwanza wa TUCTA taifa, Margaret Sitta. Maadhimisho mwaka huu yamebeba kauli mbiu uchumi wa viwanda uzingatie haki maslahi.